Naomi, Naomi, Naomi unalala mpaka saizi jamani? Mungu we. Chini ya mti mkubwa wa mwembe, mbele ya nyumba ndogo ya udongo iliyoezekwa kwa bati, msichana mmoja alikuwa ameketi kwenye kiti cha plastiki. Mbele yake kulikuwa na kioo kidogo alichokuwa akikitumia kuchana nywele zake ndefu kwa utulivu. Uso wake haukuwa na wasiwasi, lakini macho yake yalionyesha mawazo mengi. Huyo alikuwa anaitwa Naomi, msichana aliyekuwa amehitimu chuo kikuu cha St. Augustine Mtwara. Lakini miezi kadhaa baada ya kuhitimu alikuwa bado hajapata kazi. Kila siku alituma maombi ya ajira, kila siku alisubiri simu, lakini simu haikuwahi kupigwa. Alikuwa akiishi na mama yake, mwanamke aliyemlea peke yake tangu baba yake mzazi afariki dunia, Naomi akiwa bado mdogo. Ghafla ukimya wa mchana ule ukavunjwa na sauti ya jirani yao iliyokuwa ikisikika kutoka nje ya ua. Naomi, Naomi, njoo muone Judy, amerudi kutoka Dar es Salaam, amekuja na gari zuri hilo, hebu njoo muone, amependeza kweli, yaani kama sio yeye. Naomi akanyanyua kichwa pole pole, akatazama upande ilikotokea sauti ile. Muda huo huo mama yake akatoka mbio kutoka ndani ya nyumba. Naomi, unasikia? Njoo muone mwenzako. Basi Naomi kwa utulivu akaweka kitana chake chini, kisha akasimama taratibu, akaenda mpaka getini. Mbele yake alisimama Judy, msichana aliyekulia kijiji kile kile, lakini sasa alikuwa amerudi kutoka Dar es Salaam akiwa ndani ya gari kali, yani gari la kisasa. Amevaa nguo za gharama na miwani ya kifahari. Naomi akamtazama kwa sekunde chache, kisha akasema kwa utulivu, sawa mama, nimemuona tayari. Lakini kauli hiyo haikumfurahisha mama yake hata kidogo. Akamgeukia Naomi kwa uso wa hasira. Hivi wewe ujisikii hata aibu? Wewe umemaliza chuo, lakini bado umekaa hapa nyumbani. Vyeti vipo ndani, wenzako wanatafuta pesa. Muone Judy, maisha yake yaliyobadilika. Mama yake Naomi ni kama wale wa mama ambao kwa jina lingine tunawaita single mother wapambanaji. Alikuwa ni mama ambaye alipambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mwanawe anapata elimu stahiki. Licha ya maisha kuwa magumu, mama yake alihakikisha binti yake anasoma mpaka elimu ya juu. Alikuwa msichana mtulivu, mwenye akili, mwenye heshima na aliyependa kutegemea uwezo wake. Hakupenda mapepe, hakupenda njia za mkato. Aliamini siku moja elimu yake ingemfungulia mlango. Lakini miezi ilipita, hakukuwa na kazi wala majibu ya maombi aliyokuwa ameyatuma. Kitu pekee ambacho mama yake kilikuwa kinamuumiza moyoni, na hasa zaidi pale anapoona baadhi ya wasichana wenzake au vijana wenzake wakiwa wamepata ajira. Hivyo mama yake aliumia sana kuona mwanawe yuko nyumbani amekaa tena bila wasiwasi. Mama yake Naomi aliendelea kusema, hebu muone Judy maisha yake yalivyobadilika. Naomi akatabasamu kwa upole. Mama, wakati wa Mungu unakuja. Nimetuma maombi mengi ya kazi, ninasubiri. Mama yake hakuridhika kabisa na jibu hilo. Naomi mwanangu, nimekusomesha mpaka chuo kikuu, halafu leo kazi yako ni kuchana nywele mbele ya kioo. Leo nikipata tatizo, hiyo comfort yako itanisaidia kweli? Naomi hakujibu kwa ukali, alinyamaza. Jioni ile ile, mama Naomi akaenda nyumbani kwa mama Judy. Alimweleza hali ya binti yake, kisha akasema, Mama Judy tafadhali, naomba kama ikiwezekana, ongea na Judy, amchukue Naomi aende naye Dar es Salaam. Angalau akajaribu huko kutafuta kazi, maana yupo tu hapa nyumbani, hakuna kitu chochote anachofanya. Kila siku asubuhi anakaa kuchana nywele, kusuka nywele, kuchana nywele, kusuka nywele. Kwa kweli inaumiza moyo. Mama Judy akakubali. Usiku huo alimuita binti yake, Judy mwanangu, na maongezi na wewe. Leo hii mama Naomi alikuja. Anaomba utakapofanya safari ya kuelekea Dar es Salaam, umchukue Naomi naye akaenda akatafute kazi huko. Kama unaweza msaidia akaanze maisha na yeye. Judy akatabasamu.
Sawa mama, hilo halina shida. Kesho yake safari ikaanza. Mama Naomi alimkumbatia mwanawe kwa machozi. Mwanangu Naomi, huko unakoenda ni Dar es Salaam. Dar ni jiji kubwa sana. Uwe makini. Usikubali kushawishiwa na kila unachokiona. Naomi akamkumbatia mama yake. Sawa mama, nimekuelewa, usijali. Nitakuwa mwangalifu. Walianza safari na ilipofika jioni walifika Dar es Salaam. Walifika Dar es Salaam jioni mapema, lakini kutokana na misongamano na purukushani za jiji la Dar es Salaam hasa mida ya jioni iliwafanya wachelewe kufika kwenye makazi ya Judy mapema. Judy alimpeleka moja kwa moja kwenye apartment yake. Naomi alibaki akitazama kila kona. Jamani Judy, apartment yako ni nzuri sana. Judy akacheka. Naomi bwana, hii ni ya kawaida tu. Karibu jisikie huko nyumbani. Baada ya kula usiku, Naomi hakuweza kulala mapema. Alisimama kwenye balkoni akiangalia taa za jiji. Kisha akamuuliza Judy, hivi Judy, hii apartment yako unalipa kiasi gani kwa mwezi? Takriban kama 600,000 hivi. Naomi akashangaa. 600,000? 600,000. Judy, huu si mshahara wa mtu jamani. Judy akacheka. Huku ni Dar Naomi. Ukitaka maisha mazuri lazima ulipe. Halafu akamwambia, kesho kuna sehemu muhimu sana nataka tuende. Naomi akauliza, ni wapi huko? Wewe lala kwanza. Kesho utaelewa. Sina neno la kujivuna ila moyo wa shukrani. Kesho yake jioni ilipofika, walikuwa wanajiandaa. Basi Naomi akachukua gauni lake la kitenge ndefu akalivaa. Judy alimtazama kisha akasema, hapana Naomi, huko tunakoenda watu wanavaa klasiki. Akamkabidhi gauni fupi. Hebu badilisha hilo gauni, vaa hili hapa, litakupendeza sana. Naomi akalikataa. Samahani Judy, mimi sipendi nguo za aina hii. Vaa tu, zitakupendeza, si mara moja tu. Kwa kusitasita Naomi akakubali. Walifika kwenye sherehe kubwa. Kulikuwa na wafanyabiashara wakubwa, viongozi wa serikalini, watu wenye pesa nyingi. Judy alikuwa akifahamiana na wengi, lakini Naomi alikuwa mgeni. Muda mfupi baadaye, mwanaume mmoja tajiri alimkaribia Naomi. Mrembo, wewe ni mzuri sana. Asante. Nipe nafasi ya kuwa na wewe angalau siku mmoja tu. Nitakulipa pesa nyingi sana. Naomi akamtazama kwa mshangao. Samahani baba, mimi siwezi. Baada ya kuondoka, Judy akamfuata. Naomi, acha ushamba. Ni usiku mmoja tu. Lakini Naomi alikataa tena. Walipokuwa wanarudi nyumbani, ndani ya gari kulikuwa kimya. Baadaye Judy akavunja ukimya. Sasa wewe umekataa, unategemea kupata pesa vipi? Naomi akasema, Judy, hapana, siwezi kufanya kitu kama kile mimi. Hiyo ni sawa na kujiuza. Judy akatabasamu kwa kejeli. Unafikiri haya maisha ninayoishi yametoka wapi? Naomi akamwangalia. Unamaanisha? Ndiyo. Gari hii, apartment hii, nguo hizi, vyote vinatokana na kazi hiyo. Naomi alihuzunika. Hapana Judy, mimi siwezi. Judy akasema, mama yako aliniomba nikusaidie upate pesa. Nilifikiri utaelewa. Naomi akatikisa kichwa. Nikikosa kazi nitarudi kijijini, lakini siwezi kufanya kazi hiyo ya kuuza mwili. Usiku walipokuwa wanakula, Judy akasema, Naomi, kesho tena kuna sehemu nataka tuende. Naomi akauliza kwa wasiwasi, tafadhali Judy, kama ni kama kule? Hapana, siwezi kwenda. Hapana, sio kama kule. Ni wapi tena? Judy akacheka. Huko ni sehemu tofauti. Kesho yake jioni, Judy akampamba Naomi kwa makeup ya kawaida. Akampa tena gauni lingine. Wakaenda kwenye hafla nyingine. Lakini safari hii kulikuwa na wafanyabiashara, viongozi wa kampuni na wageni kutoka ndani na nje ya nchi. Ndipo Naomi alipokutana na meneja mmoja wa kampuni ya uuzaji wa magari. Mazungumzo yao yalidumu kwa muda mrefu. Mwishoni mwanaume huyo akasema, Naomi, una elimu mzuri sana. Na pia napenda unavyopanga hoja zako vizuri. Naomi akatabasamu. Asante sana. Pia nataka nikupe habari njema. Pale kazini kwetu tuna nafasi moja ya kazi.
Nitapeleka wasifu wako kwa bodi ya kampuni. Ukiitwa uwe tayari. Jamani, asante sana, sikutegemea hili. Naomi aliondoka akiwa na matumaini mapya. Baada ya siku 2, simu zikaanza kupiga. 1, 2, 3. Baadhi zilikuwa kutoka kwenye kampuni, nyingine kutoka kwa wafanyabiashara waliokutana nao. Siku hiyo, Judy alikuwa sebuleni, alianza kushangaa. Naomi, yani umefika juzi tu? Leo unaongea na watu ambao mimi imenichukua miaka kuwafahamu. Naomi akajibu kwa utulivu. Judy, mimi na wewe tumetumia njia tofauti. Unamaanisha nini Naomi? Wewe uliamini mwili wako ndio mtaji wako. Mimi niliamini elimu yangu na uwezo wangu. Maneno hayo yalimuumiza ndani Judy. Kwa hasira akasema, hivi unajionaje? Unajikuta nani kwanza? Kuanzia leo, ondoka kwenye apartment yangu. Naomi hakugombana. Ndio imekuwa hivyo? Ondoka kwenye apartment yangu. Sawa, lakini nakushukuru kwa kunipokea na pia nakushukuru kwa kunionyesha njia. Kesho yake Naomi akaenda kwenye kampuni. Baada ya mahojiano mafupi, akapewa kazi, akapewa ofisi, gari la kampuni na nyumba ya kuishi. Maisha yake yakaanza kubadilika. Baada ya mwezi mmoja, Naomi akarudi Masasi. Mama yake alipomuona alishindwa kujizuia. Jamani mwanangu, umependeza sana, akamkumbatia. Kumbe ungeendelea kukaa hapa kijijini usingefika hapo mwanangu. Naomi akatabasamu. Mama, namshukuru Mungu sana. Kuna jambo nataka nikuambie mama. Kuhusu nini tena? Kuhusu Judy mama. Mama yake akakaa kimya. Niambie Naomi. Kuna nini tena? Naomi akasema kwa sauti ya upole. Mama, si kila mtu unayemuona ana gari zuri, nyumba nzuri na maisha mazuri anafanya kazi halali mama. Mama yake akashtuka. We Naomi, una maana gani? Naomi akavuta pumzi. Mama, Judy anafanya biashara ya kuuza mwili wake. Mama yake akashtuka kichwa. Yesu wangu, mwanangu, niambie kwamba sio kweli. Kweli mama. Mungu akulinde mwanangu. Nilijua amekupeleka kutafuta kazi ya kawaida. Naomi akasema, alitaka nami nifanye kama yeye lakini nilikataa mama. Mama yake akamshika mkono. Namshukuru Mungu kwa kukulinda mwanangu. Baada ya ukimya mfupi, mama yake akasema, lakini pamoja na yote hayo, usisahau Judy alikupokea vizuri ulipofika Dar. Ni kweli mama, alinipokea vizuri na nilijihisi kama niko nyumbani. Kesho nenda ukamshukuru mama yake, lakini usimwambie kazi anayofanya binti yake. Hilo si jukumu lako mwanangu. Naomi akakubali. Sawa mama. Baada ya siku chache Naomi akarudi Dar es Salaam kuendelea na kazi yake mpya. Aliendelea kufanya kazi kwa bidii huku akimshukuru Mungu kwa kumfungulia mlango kwa njia aliyoiamini tangu mwanzo. Aligundua kuwa mafanikio ya kweli hayaji kwa njia za mkato, bali kwa subira, maadili na kutumia vipawa ambavyo Mungu amempa. Mwisho, hebu niambie kwenye sanduku la maoni, unadhani Naomi alifanya jambo sahihi kwa kuto kumwambia mama yake Judy kazi halisi aliyokuwa akiifanya Judy? Andika maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Funzo katika simulizi hii: mahusiano yanaweza kufungua milango ya mafanikio. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu huwatumia watu ambao hatukuwatarajia kabisa kuwa daraja la kutufikisha kwenye hatua nyingine ya maisha. Si lazima mtu huyo awe ndugu yako au rafiki wa muda mrefu au msomi au mwenye cheo kikubwa. Cha muhimu ni kujenga mahusiano mazuri na watu, pia kuwaheshimu watu. Naomi alipata fursa ya kazi kupitia Judy. Ingawa Judy alikuwa na maisha tofauti na ya Naomi, Naomi hakulazimika kuiga maisha yake. Alitumia tu fursa ya kufahamiana naye kufungua mlango wa mafanikio. Pia usiwaige watu katika kila wanachokifanya, bali chukua kilicho chema. Sio kila mtu aliyekusaidia lazima maisha yake yawe mfano wa kuigwa. Kuna watu wanaweza kuwa daraja la mafanikio yako bila wao wenyewe kuwa mfano kwa kila jambo. Hekima ni kutambua lipi ni jema na kulifuata, huku ukidumisha maadili na misingi yako. Usijifiche ndani, jitokeze ili watu wajue uwezo wako. Vipaji, maarifa na uwezo haviwezi kuonekana ikiwa utajitenga na watu kila wakati. Naomi alipokutana na mfanyakazi wa kampuni ya usafirishaji wa magari, aliweza kuonyesha uwezo wake wa kufikiri, kuzungumza na kufanya biashara. Hapo ndipo alipoonekana na kuthaminiwa. Kama angeendelea kukaa nyumbani pekee,
huenda asingepata nafasi hiyo. Kuishi vizuri na watu kunaweza kubadilisha maisha yako. Mahusiano mema huzaa matunda. Kama Mama Judy na Mama Naomi wasingekuwa na uhusiano mzuri, huenda Naomi asingepata msaada uliomfikisha kwenye hatua mpya ya maisha. Tusiwadharau watu wala kuvunja mahusiano bila sababu, kwa sababu hatujui Mungu atamtumia nani kutubariki. Hivyo mpendwa, fahamu ya kuwa mafanikio si matokeo ya juhudi peke yake, bali pia mahusiano mema, tabia njema na uwezo wa kutumia fursa zinazokuja bila kupoteza maadili yako. Heshimu watu, jitokeze, onyesha uwezo wako na uwe tayari kujifunza kutoka kwa kila mtu. Huenda mtu unayemdharau leo ndiye akawa daraja la kesho yako. Asante sana kwa kuangalia video hii. Tafadhali usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Mwenyezi Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Kwaheri.